Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi. Yanga wamezaliwa, asilia Yanga wamezaliwa kwamba wao mwisho wao ni kumfunga Simba na kuchukua kombe la ligi. Simba sisi tuko tofauti na mawazo ya ndugu zetu. Sisi plan zetu ziko tofauti na wao kwa sababu sisi Simba ni timu ya Super Cup. Sasa hivi tunataka vitu vingine. Huku tunacheza kwa sababu ndio kuna hii ligi ndio inatupeleka kule, lakini kwa hatua hii ya ligi sasa hivi huaga sisi hatuangati tupi sana macho. Tunaangalia kule huku gani? Super Cup. Kwa hiyo wao Super Cup yao wanaisubiria ni kumfunga Simba. Simba sasa hivi mwenyewe ni shahidi dadangu. Mchezaji mmoja Baleke mwenyewe ana magoli matano, mechi mbili anatia tano. Sasa wao wanapokuambia wana mahere. Sisi hatuna miemko hiyo. Tusubiria siku dakika 90 atakayo win game. Akishinda sisi hatuchezi na pressure. Kwanza Simba hatuna na pressure. Wao wanaenda na pressure. Kwa sababu wao kwanza ni waoga, mpaka sasa hivi hawajui wakifungwa na Simba wanaona ile timu yao itabomoka. Sisi hatuna mawazo hayo mpaka sasa hivi. Simba sasa hivi inaandaliwa kimataifa. Inaandaliwa kimataifa, tunaangalia game ya klabu bingwa, tunacheza na Raja Al-Hilali Wydad Casablanca. Tukitoka hapo tunaangalia mwezi wa 8 Super Cup. Ndio project yetu ilipo. Sisi kwenye ligi hatuna mpango napo. Tukiwin game tukiwashinda, sawa, wakitufunga haina noma kama kawaida. Yaani slogan yao ya Yanga inaongea vile vile beauty beauty. Yaani anaongea ki beauty beauty, mimi naongea ki sports. Umesikia? Mechi mpira una matokeo matatu. Kufungwa, kudraw au kushinda. Sasa mimi kama mimi ninapocheza nacheza wachezaji 22 uwanjani. Kama mimi Simba wachezaji wangu nawaamini, lakini kuna game plan. Mtu siku ameamka vizuri, hata kama wewe ni shahidi, jana hakuna mtu aliyotarajia kwamba Manchester City atampiga Bayern Munich goli tatu bila. Ule ni mpira. Sasa yeye mtu akikwambia mimi nitaenda kushinda, mimi na wachezaji wazuri na bariki wazuri na kina Brad Mirkuti yuko pale, kuna wapa wachezaji wazuri wapo. Kwa hiyo yeye anaposema Mayere sio Bareke, sio mchezaji huyo, ni mfamaji. Kwa sababu pale Yanga hakuna mchezaji ambaye ana akili. Mimi naamini kifootball naongea, mchezaji ambaye ana akili forward kama Bareke hawana Yanga, hawana watu wa vionjo. Kwa hiyo wanaongea miemko, waache waongee, tusubirie tarehe 16. Lakini narudia tena, plani ya Simba sio kumfunga Yanga. Plani ya Simba brother ni mambo mawili. Mambo mawili tunaongea watu wa Simba. Tunataka tunaboresha timu yetu kwenye klabu bingwa na Super Cup. Kwenye ligi sisi hatujatupia macho moja kwa moja. Ila tukishinda basi tafurahi kama washabiki wa Simba. Lakini si kwamba ni project yetu namba moja kwamba sisi bwana lazima tumfunge Simba, tumfunge Yanga, hapana. Ule ni mpira unadunda. Lakini si project yetu tuipanga ni Super Cup na mashindano ya kimataifa. Kama wao bado wana miemko, umoja wao kina mama wenyewe waongee kiutopolo, kwa sababu wao hata Manara ashakuambia kwamba pale Yanga wenye akili ni wawili tu, mzee Manara na mzee Kikwete. Sasa wao sijui ni nani. Mimi naona wanajirudia, wanaongea wenyewe, wanajua wanaongea kitu gani. Mimi naongea kimpira. Hasa Baleke, ndugu yangu Baleke, kwanza Simba kaja kwa mkopo. Na mchezaji yote anapokuja kwa mkopo si mchezaji. Umeona huko hajapata, yani huko nafasi hapati na hajapata nafasi yote. Siku zote mfano kama Yanga hivi, Yanga wanaweza wakampeleka Maele kwa mkopo. Kile ambacho haiwezekani. Unaona mchezaji anaenda kwa mkopo sehemu, basi hamna kitu, shule imeisha, hujamalizia hapo. Maele wewe Baleke hamna chochote. Umeona Baleke hamna chochote. Baleke 16 mambo wenyewe nyinyi wenyewe mtashuhudia. 2-2, 2-1.